Naivasha kuna eneo linaitwa Camp Canal. Hii ni sehemu ya mapumziko, ni restaurant, lakini pia kuna bar na vitu vingine tu kwa ajili ya kula bata kwa wapenzi wa hayo mambo. Na taarifa ambayo sio nzuri kwa sasa kutokea Camp Canal ambayo ipo karibu na Lake Naivasha ni kuwa katika eneo hili la vivutio lakini pia mapumziko kuna mvua ya ajabu ambayo ilinyesha. Ni mvua ya kushtukiza na hivyo kupelekea baadhi ya miti katika eneo hili kuanguka. Sasa kitu kibaya ni kuwa asilimia kubwa ya magari ya wageni ambao walikuwa katika eneo hilo yakawa yameangukiwa na miti hiyo ambayo ni mirefu lakini pia ni mikubwa sana, na hivyo kupelekea kuyaharibu magari yote ya wageni ambao walikuwa katika eneo hilo la Camp Canal. Sasa kama ambavyo unaona kupitia kwenye hii picha, huo ndio uharibifu ambao umetokea mara baada ya mvua kubwa kunyesha na kupelekea miti hiyo kuweza kuharibu magari haya yote. Na msanii wa nyimbo za injili kutokea pale pale nchini Kenya, Ringtone Apoko, akawa amescreenshot moja ya taarifa ambayo imetoka kwenye chanzo cha habari kutokea pale pale 254 na kisha kusindikiza na caption isemayo, watu wanaiba wake za watu, wanatembea na magirlfriend wa watu, lakini pia wachumba wa watu wengine, na haya ni maajabu Mwenyezi Mungu. Watu watubu dhambi na waachane na wanawake wa wenzio. Hili ni onyo la Mungu, na kisha kameka emoji za mtu ambaye ameshika kichwa. So hiki ni kitu ambacho msanii huyu wa nyimbo za injili anaamini kwamba utendaji dhambi ambao ameweza kutaja hapo ni watu kutembea na wachumba wa watu, magirlfriend wa watu, lakini pia hata wake za watu. Basi hiki ambacho kimetokea ni kama moja ya adhabu kutokea kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukio hili limekuwa ni serious sana, na hii ni kutokana tu kama ambavyo unaona kupitia picha hizi, magari mengi ni ya kifahari, na kama nilivyokuambia eneo hili ni expensive sana. So uharibifu mkubwa kama huu ambao umetokea ni hasara kwa watu ambao walikuwa